Chama cha Mitumbwi, lakini pia kwa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwa afisa wetu mwandamizi wa michezo mkoa mzima kushiriki tukio hili, lakini pia na mwanariadha mzoefu Mtakatifu Kizito ambaye yupo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkurugenzi, lakini pia kwa niaba ya wanamichezo wote wa wilaya ya Ilemela. Basi niwashukuru pia wadau wenzangu kwa utulivu, lakini mimi nisisitize kwamba tumedokezwa kwamba tarehe 18 mpaka 21 kutakuwa na tukio kubwa sana la haya mashindano kwa ngazi kubwa. Kwa hiyo wavuvi wenzangu, wapiga makasia, tujiandae kikamilifu. Kama kuna chombo kina shida, njoo ofisini tuzungumze namna gani uweze kufanya mazoezi kikamilifu. Unapenda mazoezi haya, una chombo cha kufanyia mazoezi, fika ofisi ya afisa uvuvi wa manispaa ya Ilemela, tutakusaidia. Kwa hayo machache, nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata yetu ya Kirumba, Mheshimiwa sana diwani, mdau mwenzetu na wenzetu wengi hawajafika hapa, lakini ni bahati iliyoje, tumepewa mlango mwingine wa bahati tarehe 18 mwezi huu wa 5 mpaka tarehe 21 hapata tosha Kirumba. Mimi kwa niaba ya wakazi wa Kirumba tunawakaribuni sana, tunawakaribisheni sana. Afisa michezo, afisa utamaduni na michezo wa mkoa wa Mwanza na afisa utamaduni na michezo wa wilaya na viongozi wetu wa chama cha waendesha makasia kwa maana waendesha mitumbwi, nyinyi nyote wadau ambao tumeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuratibu jambo hili, tunawahakikishia tarehe hizo tajwa tutakuwepo kwa wingi, moja. Lakini mbili, tunawahakikishia tutafanya vizuri sana. Sisi Kirumba asili yetu ni maji, mwalo ndio utamaduni wetu, kimsingi ndio unaotutambulisha kwa kazi zetu, tamaduni zetu na asili yetu. Tunawahakikishia tarehe 21 mbele za wageni wale watakao kuja kutoka kanda ya nchi zingine jirani na wale wanaotoka mikoa mingine, tutawapa ushindani wa kutosha. Wako mama zetu wamejipanga, wanasema watafanya vizuri sana, lakini tunazo burudani za kutosha. Awali ya yote, naomba niwapongeze waandaaji kwa namna ambavyo wamejitahidi kuratibu jambo hili kwa uzuri sana, lakini niwasifu na kuwapongeza pia wafadhili, lakini nisichoke kuwashukuru wale ambao tumejitokeza kwa wingi, wana michikini na waratibu, kwa maana sisi washereheshaji tuliokuja. Kwa kweli jambo limependeza sana, niwatakie kila lililo jema. Niwahakikishie ofisi yangu ya kata ya Kirumba kwa maana afisa maendeleo, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, tutatoa ushirikiano wote kama ambavyo meneja amesema, na sisi kwa ukaribu tutatoa usaidizi wa kutosha ili jambo hili kwa nafasi nyingine ambayo imetangazwa ipendeze zaidi na ikiwezekana iboreke zaidi. Niwakaribuni sana Kirumba. Kirumba tuko salama. Karibuni sana tena kwa awamu nyingine, msisite kutetea mashindano mengine, na tamaduni zetu sisi ni kucheza, ni kazi, bata na burudani. Karibuni sana Kirumba. Sogeni na timu yenu. Sogeni na timu yenu haraka. Wewe mama. Kipala naomba uje. Kizuka. Rashidi wa pili Kizuka. Tujiunge hapo. Nao watapata kiasi cha shilingi 1000. Yule alishinda huyo. Tupate picha haraka. Mwambie. Kiasi cha shilingi 40,000. Kabosa Joseph sogeni haraka. Tumekuwa na siku nzuri yenye mashindano na hamasa kubwa sana kwa vijana
lakini na watu wazima. Kimsingi tumefurahi, tumeona namna ambavyo vijana wana vipaji, wamejitoa, wameshindana na mshindi hatimaye umepatikana. Lakini pia tuwapongeze wadhamini kwa namna ambavyo wameshiriki kuratibu na kufanikisha jambo hili, na nisiwe mchoyo wa fadhila, nisiwasahau watu wa media kwa namna ambavyo mmetuweka hewani na mmelifanya jambo hili kuwa kubwa sana, na tunategemea hilo lijalo la tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 21 ambalo linalo sura ya kitaifa kwa maana ya ukanda sasa wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya Afrika Mashariki, tunaamini litakuwa na sura kubwa sana na matokeo makubwa. Sisi kama kata ya Kirumba tumejipanga, tumejiandaa, na kiukweli sisi ni wenyeji, hatutofanya makosa, tutafanya yaliyo mazuri kuhakikisha kila lililo mbele yetu inakuwa ni mali yetu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni sana tarehe 18. Najua nitakuwa ni siku ya kazi, ni Jumatatu na hatimaye Alhamisi kwenye hitimisho, lakini basi kwa sababu ni nyumbani, sisi tutafanya yaliyo mazuri, hatutaacha kitu. Tunawakaribisheni sana. Mheshimiwa Diwani, haya mashindano yakiwa yanafanyika mara kwa mara katika mkoa wa Mwanza, sahihi, hususa katika hizi wilaya mbili, Nyamagana na Ilemela. Sawa. Lakini washindi sana sana wamekuwa wakitoka Ukerewe na mikoa mingine. Je, mmewaandaaje vijana wako kwa kushindana kwa mashindano yanayokuja? Ni kama umesema kweli, lakini sio mara zote wanatoka huko uliko kusema. Mara kadhaa tumekuwa tukitoa washindi, na kiukweli sio lazima uwe wa kwanza. Hata mshindi wa pili ni mshindi, mshindi wa tatu pia ni mshindi kati ya washindi ambao watakuwa wameshindana. Tunayo tofauti kidogo ya kijiografia. Ninaposema tofauti kidogo ya kijiografia ni kwa sababu ya shughuli za kiuchumi tunazozifanya. Sisi tuko mjini sana, sehemu ambayo baadhi ya shughuli hazituruhusu sana kuingia kwenye ushindani huo. Kwa maana ya jiografia, eneo letu ni la kibiashara, lakini eneo ambalo linaingiliana sana na vyombo vikubwa vya moto, kwa maana meli, mitumbwi mikubwa, feri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapungukiwa kidogo sehemu ya kufanyia mazoezi, kama ambavyo wenzetu wana faida kubwa ya kuwa na eneo ambalo ni tulivu, lakini pia shughuli zao kwa sababu ya udogo wake wanakuwa na nafasi nyingi ya kutumia vyombo hivi ambavyo sasa tunavitumia kwenye mazoezi. Lakini kwa sababu tuko kwenye mpango sasa wa kuboresha na kufanya mazingira kuwa mazuri zaidi, tunaenda kuratibu mpango huu katika kanda zetu zingine. Hapo nyuma tunayo kanda ya Mialo ambayo ni tulivu, lakini pia shughuli hizi za uvuvi, kwa maana ya shughuli ndogo ndogo za mitumbwi midogo, tunazitumia mara kwa mara. Kwa hiyo tutaboresha na tutahakikisha tunafanya kwa uzuri zaidi, ili mwisho wa siku hiyo rekodi sasa ibadilike kutoka kuwa sisi tunawafukuza au tunawafuata wenzetu, tuongoze na siku zote waje kujifunza kwetu. Nyie kama kata mnanufaika vipi, lakini unawaambia nini wananchi wakati hapo ili na wenyewe waweze kufaidika na mashindano? Sisi kama kata, kimsingi ni kweli kwamba mashindano haya yanafanyika kwetu, kama ambavyo haya mmetoka kuripoti yamefanyika hapa na yajayo yanatarajiwa kuja kufanyika hapa. Sisi kama kata wenyeji, kiukweli tunayo mengi tunafaidika. Michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni hamasa, ni kitovu cha uchumi ambayo tunachochea mambo mengi kufanyika. Na utaona kama ambavyo eneo hili ambalo tumefanyia mazoezi au tumefanya haya mashindano kwa leo ni eneo kubwa ambalo kimkweli ndo kanda ambayo ni kanda maalum ya kibiashara. Ni sehemu ambako tunafanya biashara nyingi na kubwa, mapato makubwa sana ya serikali yanakusanywa hapa. Yako matozo makubwa yanaenda katika halmashauri manispaa Ilemela, na yako ambayo yanaenda serikali kuu kupitia biashara zilizoko hapa. Kwa kupitia fursa hii ya kimichezo tunayoileta hapa, tunaboresha afya za watu ambao wanakuwepo hapa. Moja ni kushiriki, kucheza, kutazama na kufurahia, lakini mbili tunawatengenezea ajira na kuchochea vipaji vya vijana wetu ambao tuko nao hapa. Kwa sisi kama kata ya Kirumba tumejipanga kiukweli. Katikati haya mengi tunazo fursa za kibiashara zitafanyika. Kwa mfano, ujio wa hao wenzetu wanaokuja kutoka mikoa mingine na watakaotoka katika nchi zingine, tunatarajia kwa sababu ya kuwa eneo la michezo, tunatarajia watalala maeneo yanayokaribiana na hapa, watakula vyakula maeneo yanayokaribiana na hapa, lakini watahitaji huduma kadha wa kadha kutoka Kirumba. Kwa kwetu sisi hizo ni fursa, na kwa sababu tutatoa huduma hizo tutapata chochote kitu ambacho kiukweli ndio tamanio letu. Lakini zaidi ya yote tunaenda kujitangaza. Sisi kama bidhaa tunaenda kutangaza soko letu, tunatangaza vipaji, tunatangaza uwepo wa kila kitu kilichopo Kirumba. Kwa kwetu lina faida na mahitaji makubwa sana. Tunatamani jambo hili lifanyike hata kesho, lakini basi kwa sababu ya tarehe walizopanga tunawakaribisha, tunaomba matangazo tu yaende mbali zaidi ili tuwe na washiriki wengi zaidi na hamasa iwe kubwa zaidi. La zaidi ya yote tunatamani zawadi ziboreshwe ili ushindani uwe mkubwa, lakini matokeo yawe makubwa zaidi. Mimi majina ni William James, afisa mchezo mkoa wa Mwanza. Naamini kwamba
ushindani utakuwa mkubwa, na hiyo ikanipa wazo na pia kwamba chama cha mtumbwi vijipange zaidi katika kusimamia uamuzi. Maanake mashindano yatakuwa na kasi na washindani watakuwa ni mahiri zaidi na watu watakwenda kujiandaa zaidi. Sio mashindano kama haya na umuhimu gani kwa vijana lakini pia kwa mkoa mzima wa Mwanza? Kwanza mashindano haya nadhani hakuna asiyefahamu umuhimu wa michezo kwa nchi yetu, na kwa sasa hivi lengo tulilonalo ni kufikisha walau kiwango cha chini kabisa ni michezo 20 kwa mkoa wetu wa Mwanza. Mpaka sasa tuna michezo, watu wanacheza michezo 18. Sasa ukiweka na mtumbwi unakuwa ni wa 19, lakini huu mchezo umekuwa ni pendwa kwa jinsi unavyozunguka katika mkoa wetu na mashabiki. Kwa sasa hivi unashika namba 3. Mchezo wa kwanza sawa, pia mchezo pendwa tukatai soka, lakini kwa mkoa wetu huko mchezo wa pili ni baskeli. Mchezo wa 3 sasa ndio umekuja mtumbwi. Sasa faida yake ni nini? Kwanza unaona kwa kipato kinachopatikana, zawadi wanazopata inakuwa imewasaidia. Lakini cha pili ni sehemu moja ya kuboresha afya zao wachezaji. Lakini kubwa zaidi ni kuleta umoja, mshikamano na amani katika mkoa wetu. Rai yangu kwa washiriki ni kwamba waendelee na mazoezi. Tuna wiki 2 za kutosha kabisa kufanya mazoezi ya kupiga ziwani kasia na kuweza kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa jina naitwa Monica Masatu, mkazi wa wilaya Ilemela, mtaa wa Kigoto. Nimekuwa na furaha kubwa kwa kupata ushindi wa kuwa wa kwanza, lakini ushindi huu nimeupata kwa ajili ya mazoezi. Maana bila mazoezi huwezi ukapata ushindi. Ushindani ulikuwa mzuri, haukuwa mbaya, maana tumeenda vizuri, tumerudi vizuri, wala tukupata tatizo lolote. Hakuna ajali yoyote iliyoweza kujitokeza mbele yetu. Asili ya ushindi kufanikiwa mimi kuwa wa kwanza ni mazoezi, maana bila mazoezi huwezi kupata ushindi. Kina mama wenzangu ninawaomba na wenyewe waje washiriki katika mashindano, wafanye mazoezi, wasikae tu nyumbani bila kufanya mazoezi. Maana ukikaa bila kufanya mazoezi kuna matatizo. Unaweza ukaugua au moyo kupanuka, aidha kupata matatizo yoyote kwenye mwili. Kushiriki kwenye mchezo hiyo unataka ujipe moyo, yaani ujipe ujasiri. Bila ujasiri huwezi kushiriki. Unatakiwa uwe jasiri, ufanye mazoezi, ndio unaweza kupata mafanikio kama hayo.